and that will be better, and it will be for the benefit of the community and the benefit of Keti. My third point will go to the winners. Winners, you struggled. You can continue winning prizes and winning gifts. Otherwise, I want to thank everybody. We are all winners, and let Keti also support community initiative. Otherwise, thank you, and may God bless you. Let me take this opportunity now to welcome the chairman. Wanamziki amjambo. Washindi amjambo. Na watu wa Kisini mashuhuri na wasalimia amjambo. Mimi kwa jina naitwa Israel Agina. Mimi ni director wa Chamber of Commerce Kisumu County, na tunaendeleza biashara, business development and membership. Na tunavyoona Ketias tumepata habari kwamba katika hichi duka lao wameandika zaidi ya 60%. Tomane kimwadu haroni johala kelohala tomijo wati tokagi do tije kagibeginya lokonyo reke dogi konyo jonyuale. Ket is going to be number one. Kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 50, imekuwa haina maendeleo. Umeona mabadiliko ambayo yamekuwepo. Mheshimiwa Raila Odinga, ambaye kwa njia zote amefanya juhudi ili Kisumu pia ipate kwenye. Sema yote ambayo mingi ningesema. Kwa hivyo, natoa shukrani, doing what you are intending to do for the people of Kisumu. Agora ni yesairo kamano ni kichubirurito. Has been organized in a manner that it has attracted many shoppers as well, and we believe that alongside those people who are doing the Bati Nasibu group, that they have seen this and said it is correct, it is being done in a manner that is good and that is desirable. Allow me to invite the Prime Minister to officially hand over the vehicle that has been donated to this successful lady or man or young girl. She's smiling, I can see. Asante sana. Thank you very much. I should have given a longer notice, because as you know that I'm a friend of business. I know that the private sector is the engine for growth and development, and that's why we invite investment into the city of Kisumu. Kisumu is the hub of growth and development in this region, and we'd like to see more investors come to Kisumu. The day before yesterday, I opened a summit, investment summit in Kisii town. And I saw that Kisii is becoming a very major investment center. We are attracting a lot of capital. We'd like to see Kisumu become a growth center also here. And that's why we welcome Ketia here in Kisumu. So we're happy that you promoted this competition and this award. And therefore, I would also like to take the opportunity to congratulate the winner. I did not know who the winner is, and now the governor has basically revealed it. So I say, hongera sana, madam, and I'm happy to make. Wananchi wa Kisumu, mshindi wa Mazda kwa hii mashindano ya chota kuchota na Ketias ni Concepta Ayuma. Aya soda, tutoke. Ya muke hawa. This lady anaenda kufungua. Tafadhali hapa ndio unaleta maombi na usilie. Emi, Emi. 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 Emi,
hashindi sababu umeona gari tayari imebarikiwa na baba. Na baba anapenda haki. Kama una wivu piga makofi jameni. Mama wa gari tusaidiane, tusaidiane na wale washindi wengine kuleta mshindi wa motorbike. Ujane tuleta mshindi wa motorbike. Thank you. Of the presentation, Lower Council of Elder, vilevile pia na Mheshimiwa Honorable Were MCA, vilevile pia na director ikiwa ni wa KTS, wakiwa na peana zawadi yake, trust me. Ni kubwa ni asante na shukrani kwa directors wa KTN pamoja na staff zake wanaweza kufaidika. Kwa hivyo natoa shukrani kwa mama, Mungu akusaidia kuendesha pikipiki nyumbani. Jisi kujua ya kwamba nitashinda. Vile nilikuwa natuma vijana wangu, walikuwa wananipa moyo ili nijaribu tu. Na wanaketia wote kwa jumla, wabarikiwe sana. Maneno ya kuongea, nilikuwa natumia pesa kila siku. Juu nilikuwa natarajia hata tu toothpaste ya kusugua meno. Na kwa Mwenyezi Mungu amenipa hii, nashukuru sana na tena nawatia bidii. Kijana wangu Mandela, huyo ndio ni mwanzite. Oye! Amekuwa ni mama. Uliwahi dhania kwamba utaweza kushinda gari? Hapana. Je, kushiriki promotion yako hii ya KTS ilikuchukua muda gani? Unaona shop KTS kwa market. Ulipopigiwa simu kwamba umeweza kushinda gari, ulijisi namna gani? Watukana nikaja natoka meeting nikamwambia ni watu wakora sana. Ndio baadaye wakayapiga tena mara nyingine ndio nikaongea nao na wakaambia ni mshindi wa gari. Sikuamini. Nikakuja saa hiyo. Nimeshukuru. Nashukuru watu wa KTS kwa market, mbarikiwe sana. Na wengine wote sababu kwa nipatia pesa ya kushop. Mimi nilikuwa nipatia pesa nakuja kufanya shopping kwa supermarket. Asante sana nyinyi wote. KTS walifungua huku akaniambia sweet we have to change our shopping, we must be going to KTS. Tumekuwa tukishop hapo tangu last year. So tunashukuru Mungu sana kwa kutupa gari na tunasema tutazidi kushop KTS. For the effort that you've put in out of your very busy schedule, I'll wish to say thank you and present a small gift. We have bring it here. Very well in the coming exams. Okay.